Kuna kitu leo nataka kukusanua kuhusiana na mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Mtoto wa Ajabu. Na jambo lenyewe ni zito kidogo, lakini ili uwe tayari kuendelea kusikiliza, nikukumbushe tu, tumia sekunde yako moja hivi sasa kubofya hiyo alama ya subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ili ujihakikishie kwamba haupitwi na kila exclusive kuhusiana na mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Mtoto wa Ajabu. Lakini pia mara baada ya kusubscribe, basi gonga hiyo alama ya kengele. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huenda ulikojavijua ni kwamba huyu bidada wa kuitwa Kindege pamoja na shoga yake ambaye ni Jenita, ukiwaangalia ni kama mafia girls, kwa sababu wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanamwangamiza mtoto Baby Supu, licha ya kwamba hana hatia wala kosa lolote. Lakini habari mbaya ambayo ulikuwa hujui ni kwamba yule Sofia ambaye alimala nyingi anaonyesha ushirikiano mkubwa kwa Jenita, ni vile tu na yeye ana jambo lake, yani hayuko upande wa Jenita wala hayuko upande wa ndugu yake Janeti na upande wa ndugu yake Kindege. Na licha ya hayo yote ambayo yanaendelea, ukweli ni kwamba yeye ana jambo lake la siri, na ndio maana hata alipoamua kuja kwa ndugu yake Kindege amekuja pasina kumshirikisha Jenita. Lakini pia sasa hiyo ikawa imemshangaza sana Jenita kiasi ambacho akaamua kuulizia amekuja hapa kweli, kwa sababu hizo taarifa alipewa na Leticia. Sasa licha ya hizo taarifa, ukweli ni kwamba alikuja ndio, lakini alikuja kwa ajili ya kumpa warning mtoto Baby Supu kwa sababu ya lile fumanizi alilofanya kule barabarani. Sasa ukiachana na upande huo wa Jenita pamoja na dada yake ambaye ni mche mwenzake Sophie, sasa ninakupeleka moja kwa moja mpaka kwa familia inayopitia mazonge, familia ya Kanoni ambaye tayari vitu vyake vya thamani ambazo alipewa katika siku ya harusi yake vimechukuliwa na mke wake ambaye si mwingine ni Farida. Sasa mara baada ya kujaa ghadhabu na hasira nzito, akaamua kwenda kumfuata huko, lakini uzuri ni kwamba aliweza kukutana na Jenita na akawa ameadhibiwa kwa adhabu kubwa ambayo huenda ingekuwa kubwa zaidi, lakini tushukuru tu simu ambayo iliingia katika line ya Jenita na ikamkurupusha kwenda kule alikokuwa anaelekea, na ndio maana kuweza kumrushia kimbo la kile ambacho huenda kingemwangamiza kabisa. Sasa leo mimi nina swali moja tu. Kuna mdada akaingia hapa, nadhani umemuona. Huyu ni dada yao na akina Tol, kwa maana Kichinjile na Sebiga. Sasa huyu dada anaitwa Brenda. Brenda ametambulishwa kwa mara ya kwanza kwamba kupitia msaada wa Farida yeye ameweza kutoka huko alikokuwa. Sasa kitu pekee ambacho kitakuja kuingilia kati ni kwamba huenda Brenda na Farida wasielewane. Hawa mawifi wa watu hawa, yani wanaweza akawapaka na panya. Yani ni vile tu hatumpitisha katika moyo wake, licha ya kwamba yeye ndiye aliyemsaidia. Sasa hivi ni maoni yako, unatamani wapendane mtu na wifi yake ama wachukiane ili mzigo uendelee kunoga? Dondosha maoni yako hapo hivi chini, alafu tuweze kukutana nayo katika next video, lakini kumbuka haswa tu kusubscribe.